Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasaha kwa kila Muislamu anapomwona mnyama, basi ajaribu kumfanyia wema, ajaribu kumfanyia mazuri, kwani katika mazuri ambayo atakaomfanyia huenda ikawa ndio sababu ya kuingia kwako peponi. Hadithi ya Abu Huraira iliyomo ndani ya Sahih Bukhari kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asimulia, anna rajulan raa kalban yaakulu thara min al-atash, bwana mmoja alimwona mbwa akila vikokoto kwa sababu ya kiu. Fa akhadha ar-rajulu khuffahu, yule bwana alipomwona mbwa anakula kokoto vijiwe kwa sababu ya kiu, akachukua kiatu chake. Faja'ala yaghrifu lahu, akawa yuachota maji kwa kile kiatu chake. Hatta arwahu, akampa jibwa mpaka akatosheka, bimaana akamaliza kiu. Fashakara Allahu lahu, akamshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Fa adkhalahu aljanna, Mwenyezi Mungu akamwingiza peponi. Mwenyezi Mungu akamshukuru yule bwana, na yule bwana jibu akamwombea Mwenyezi Mungu yule bwana, na Mwenyezi Mungu jalla jalalu ka hakuna lingine isipokuwa ni kumuingiza wapi peponi. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inna lana libahaimi ajra, je, tuna ujra kwa wanyama tunapowafanyia wema? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fi kulli kabirin ratbatin ajrun, kila chenye roho mnapowafanyia wema basi muna ujra ndani yake. Kwa hivyo ukiona kisigi, ukiona kunguru, ukiona mnyama jibwa, ukiona yoyote hali yake imedhoofika na imezorota huku, basi jaribu kuwafanyia wema, sababu atakuombea Allah na itakuwa malipo yako ni kuingia peponi. Vile vile kinyume chake, mwanamke akaingia motoni kwa sababu ya kumfunga jibwa. Kwa hivyo tunahusia Waislamu, usimwone ndege au mwingineo ukawa wewe ndio mwanzo wachukua jiwe waanza kupiga yule ndege au kumpiga jibwa, kwa kuwa dini imetukataza la tatakhidhu shay'an fihi ruhu gharba, usichukue kitu ni ruhu kawa ndio kilenga shabaha kuongole uhanta wako upate kusaidika mbele ya kula kuingia wapi peponi. Sadallahu katakumulalika. Shukran jazila. Wassalamu alaikum.